Mtizamaji, hatimaye siku ambayo ilikuwa inasubiriwa ni leo tarehe 23 Jumatatu, ambapo ni mwaka wa 2023. Kinara wa ODM, wafuasi wa Azimio, barabara zote zinaelekea kwenye ukumbi wa Kamukunji. Kwa sababu gani? Karibu, iki ni kituo nambari moja. Tafadhali subscribe, and of course, kila siku muonekano wako unahakikisha kwamba unaonekana vizuri na kung'ara. Basi kama unahitaji lolote la kung'ara, fuata Moonlight Impress Fashion, and of course kwenye mitandao kijamii uweze kukupatia hot deals na baadhi ya nguo ambazo unahitaji, kila hitaji lako la kung'ara. Mtazamaji, siku hii ya leo ndio ilikuwa imesubiriwa. Tayari watu wameanza kufuruliza moja kwa moja kuendelea ukumbi wa Kamukunji, ambapo kinara wa ODM anatarajiwa kuja kuhutubia baada ya kutua kutoka Afrika Kusini na kuweza kupatana na viongozi wa Azimio la Umoja, na kisha baadaye mkutano mkubwa ambao utakuwa unafanyika kwenye ukumbi wa Kamukunji. TLG Media tumefunga safari kuja kuhakikisha kwamba tunakupasha ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri. Atakuwa anakuja kutangaza matokeo tena tizi na namna ambavyo alikuwa kutokana na tetesi za kwao za Azimio kwamba walishinda na asilimia kubwa zaidi sana. Je, ni kipi ambacho kitakuja kusemwa baadaye, ama ni kipi ambacho kitatukia? Basi ili usipitwe na hizi habari, subscribe kwenye TLG Media Kenya. Nitakupasha taarifa zaidi kutoka ukumbi huu wa Kamukunji siku hii ya leo. Basi